Bwana anaweza akakupa nafasi ukawa mtumishi mkubwa, aidha serikalini ama kanisani, kwenye mifumo ya makanisa. Wewe sio Mungu, wewe ni mtu. Kwa kwenye maisha yako usije ukatafuta watu wakuone kama Mungu, kwamba mpaka watu wakulambe miguu ndipo nawapa haki zao. Kuwa binadamu, kwa sababu Mungu wa mbinguni ni Mungu wa haki. Kwa kuna watu wanatesa watu wengine. Katika Injili ya Luka sura ya 18 utamuona mtu mwingine anaitwa kadhi dhalimu. Injili ya Luka 18 mstari wa 1 hadi ule wa 8. Kadhi dhalimu, hakimu dhalimu, aninyima watu wake. Kwa wewe unaweza ukawa umeketi kwenye kiti cha maamuzi, ni kiongozi serikalini, ni kiongozi kanisani, ni kiongozi kwenye taasisi. Usiwe Mungu mtu, kuwa mtu. Bwana anaweza kaa na kutumia kwa upako, unaombea mpaka wafu anafuka. Wewe ni mtu, sio Mungu. Iwahi kuona mtu mmoja kaajiri mpaka mtu akumfutia viatu akishuka kwenye gari? Sijawahi kuona, hata kwa rais wa nchi. Lakini ni mhubiri huyo, akishuka unaona vijana wanapangusa viatu namna ile pale. Unajiuliza, huko ndiko tulikofika kwenye utumishi? Wala msiende mbali. Kuna watu wanaoabudu wachungaji kama miungu yao. Kwa dada, baba, mama, usitengeneze mtu akawa Mungu. Mungu ni Mungu, hata kama anakupa ugali asubuhi, jioni, mchana wako. Mtu ni mtu. Kwa usitengeneze maisha kwa sababu unaka kipawa, kwa sababu unaka karama, kwa sababu unaka ibada, ka huduma, ukawa Mungu mtu. Mfanye biashara, unapata hela, nataka watu wapange foreni wakusujudie ndipo anapowasaidia. Hapana. Biblia inasema mtu ambaye jambo lolote Mungu ameliweka kwenye uwezo wako ulifanye, usilizuie kulifanya, na usipolifanya ni dhambi.